AM Online TV. Maonesho ya gwaride la mifugo kwa mwaka wetu wa 2026. Katika maonesho haya ya 88 kanda yetu ya kaskazini yamefunguliwa rasmi. Ndugu wananchi na washiriki kwenye paredi hii, kama jinsi ambavyo taarifa imeeleza ya kwamba paredi hii na maonyesho ya paredi ya mifugo ilianza toka mwaka 2015 kwa ajili ya kushindanisha wafugaji wetu namna ambavyo wameendelea kutunza mifugo hii na kufuga kwa tija kwa ajili ya kuongeza uzalishaji mazao ambayo yanatokana na mifugo yote, kwenye nyama, maziwa, lakini pia hata kwenye mifugo kwa maana ya mayai kwa wale wafugaji ambao wanafuga kuku na jamii ya ndege, lakini pia kazi mbalimbali ambazo zinafanywa pia na mifugo. Kwa hiyo ni namna ambayo inaendelea kuleta tija kupitia ushindani huu ambao tunaufanya. Watu wanapata uelewa, lakini pia kujifunza kwa wengine, na wanapoona kunakuwa na ushindani, manake na wenyewe pia wanakwenda kufuga kwa tija kubwa zaidi. Kwa hiyo kama ambavyo sisi sote tunafahamu na wataalamu wametueleza katika maonesho, lakini pia katika taaluma mbalimbali ambazo tumeendelea kuzipitia tunakopita huko kwenye mabanda, kwamba katika sekta hii ya kilimo pamoja na ufugaji kwa 90% mikoa yetu hii ya kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, ni watu ambao wanahusika na shughuli za ufugaji pamoja na kilimo na kwa uchache shughuli za uvuvi. Kwa hiyo ndugu zangu, kauli mbiu ya mwaka huu wa 2026 katika maonesho ya 88 kitaifa na kwenye kanda zetu zote hii inaelekeza kutambua soko ili kuongeza tija katika kutekeleza dira ya 2050. Na hii inatupa hamasa kubwa ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi na wadau wote wanaohusika katika sekta hizo kuongeza tija, lakini kuanza na kutambua mahitaji yaliyopo sokoni ili tuweze kuzalisha kwa tija, tukijua soko linahitaji nini, na tukianzia kabisa katika awali kwenye mbegu, lakini namba 2 kwenye namna ambavyo tunahudumia mashamba yetu na mifugo yetu, lakini namba 3 kule ambako tunakwenda kuuza na kuangalia walaji mahitaji yao ni yapi. Nimekuwa nikiendelea kuwasisitiza wakulima pamoja na wafugaji, lakini pia wavuvi kuendelea kuhakikisha wanatambua mahitaji ya soko ni yapi, ili wanapozalisha basi bidhaa zao ziwe na uhakika wa kulipata soko. Hata sisi wafugaji, wakulima pamoja na wavuvi ni sekta binafsi hiyo ambayo tunatarajia ninyi wenyewe kwenye uzalishaji, lakini pia kwenye kutengeneza ajira rasmi na zile zisizo rasmi, 70% mchango huo unatakiwa utoke kutoka kwenu. Kwa hiyo mko katika eneo sahihi na serikali inatambua mchango wenu huo. Ndio maana dira yetu ya maendeleo ya taifa ya 2050 imeelekeza kuendelea kutengeneza mazingira hayo rafiki ili tuweze kufikia katika hiyo 70% ya uzalishaji na ujenzi wa uchumi kutoka katika sekta hii binafsi. AM Online TV.